Wacha kuita wazazi fanya kazi. Pita kiai, mimi yani nakupenda kwa mbavu hiyo unaonaga kama wewe. DJ, nipatie hiyo ya mwisho tu. Alafu kutoka hapo ndio tukio kutoka. Alafu tukimaliza kama hujapenda pombe tafadhali. Nitanunua. Hata kama si nyingi, naweza nikanunua kiti kama tano au makubwa. Ama ni vibaya? Ni vibaya. Mashabiki ndio utusupport. Na kwa nini ni vibaya kuwa support? By the way, kuna mama mmoja ambaye ni mheshimiwa mkubwa sana ambaye amekuwa akisupport ministry yangu na leo nimekuja na yeye hapa. Honorable kutoka Magweni County. Unamwona hapa tafadhali. Ako wapi? Mheshimiwa kutoka Magweni. Kutoka Magweni. Nimeona Rose Museo mamangu tafadhali, nimekuona, God bless you, ulisimama na mimi sana, nimeona Mengele pia, mama Kedeke, mi babangu amesema hakuni, nimeona, mko wengi mpaka muonekane, nimeona Mitumba mama, nimeona pia Kaskratch, lakini kwa sababu kuna dada mmoja ambaye ni mheshimiwa, alivua vazi lake la kiheshimiwa, huwa anasimama na mimi sana. Naomba kwa heshima tu mruhusu asalimie na kutoka hapo niimbe nyimbo ya mwisho. Karibu mama. Naini Museo. Amina. Kamba wa kulia huwa tana kuweni. Asante. Kuna mtu amekuja na mtu wake leo? Umekuja na mpenzi? Naomba Mungu Baba tujalie tuzae katoto katufanane. Tunaitanga. Unaitanga the lucky one alafu unaniita? Sio iko sawa. Tafadhali niangalie hiyo nyimbo ya katoto katufanane. Alafu mpenzi wangu aje sasa tuimbe. Maana hakuna mtu anapenda mke wake kama mimi. Niimbe na huyu. Naogopa kuachwa. Kama kuna mtu muogopa heartbreak ni mimi. Mimi sitaki kuachwa. Nimeenda hii. Huyu sasa nitampatia Teresa. Wewe endelea hapo tena kae na mama. Mama na akamelewe. Mama ikaaku. DJ tafadhali kama kuna hiyo ya mapenzi. Alafu angalia mpenzi wako uimbe na yeye. Mimi ni mtu wa huyu leo temporary. Ah basi chukua huyo. Acha nichukue. Asante. Sijui kama ipo katoto katufanane. Katoto katufanane. Katoto katufanane. Serious. Wita the lucky one. Oingulia nitauani. Umenipumbaza na penzi lako. Shiri. Nibata naku. Nakune wese tuindu. Haipo. Basi tuangalilie nyingine tuigo. Angalia tu nyingine. Lakini usiniagee kolabo. Nimeimba makolabo mengi sana na watu. Kukengi wendo. Hey!